Sitaita na uko na bibi. Yesu! Kuita kwa ubaya kweli. Mtu akikuita unachoa ni kuitia nini? Unataka nini? Sasa umefikiria nimekuitia nini kwa hivyo? Wacha nikuambie. Unajua sasa yaani umefikiria sasa mimi nataka kukatia. Mimi nimekuita kukuambia uko unatuharibia hewa kwa hii bloti. You what? Uko una in fact umenyamba kwa hii bloti hata umefanya hata mama njeri hapo hivi ameamua. Wacha nikuambie. Unafikiria mimi naweza kukatiana na mtu kama wewe? Uko unaharibu hewa kwa hii bloti. Uko unanyamba kwa hii bloti. Yaani wewe na unakula vyakula gani zenye watu wengine hawezi kula? Wacha nikuambie. Usikoseane heshima. Usifikirie mimi naweza kukatiana na wewe. Wacha nikuambie. No, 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 no. Hakuna bwanangu hawezi fanya hivyo. Wewe, mtu wewe, wacha kwanza hata nikutolee. Na bwanangu huyu si huwa na mustafa katiba kila siku anasoma. Kwani Yesu? Sio, sio na wa flow. Hakuna bwanangu hawezi fanya hivyo. Wewe.